Msikilizaji, ikiwa zimekatika dakika 19 baada ya saa 2 za asubuhi saa za Afrika ya Mashariki. Leo ni Friday, walioweza na wanaoweza. Kama kawaida tunazungumza na watu mbalimbali. Na leo hii tumekuambia hapo awali tuko naye Lolani Kalu. Lolani Kalu ni mtangazaji wa miaka mingi sana ambaye ameweza kubobea, na tulikuambia hapo awali ya kwamba alikuwa na mtindo wake wa kipekee katika masuala ya utangazaji na hata pia kuripoti taarifa za habari. Na bila shaka umekuwa tu ukimuona miaka ya nyuma, umekuwa ukimsikia miaka ya nyuma, lakini kwa hivi sasa wengi wanajiuliza wako wapi. Wengine wameweza kumuona katika tamthilia mpya ambayo inapeperushwa katika runinga ya Citizen TV inayojulikana kama Sultana. Lakini kando na Sultana, Lolani Kalu ni nani, anafanya nini, safari yake ilikuwa namna gani, na hii yote tunajaribu kusoma kutoka kwake. Nyakati za alama ambazo ameweza kupitia yeye kama yeye, ili na sisi pia tuweze kuingiwa na ule ujasiri wa kuweza kuiga mienendo yake na kuweza kufikia mahali ambapo ameweza kufikia Lolani Kalu asubuhi ya leo. Kwa hivyo msikilizaji, natumai utaweza kupata fundisho kubwa sana asubuhi hii. Lolani, habari ya asubuhi na karibu katika studio. Nzuri sana. Asante sana, ni fahari kubwa sana na furahi kuwa hapa pamoja nanyi hivi leo asubuhi. Asante. Msikilizaji pia utakuwa na nafasi, unaniunga nasi kupitia laini zetu za simu kama uko na swali ya mahoja 0706-591-362 au 0737-699-5. Facebook ni Pwani FM. Lolani, watu wamekuwa tu wakikuona, maanake sitaki kusema wakikusikia, maanake sidhani kama umekuwa kwenye redio. Nimekuwa kwenye redio. Umekuwa kwenye redio, utatufanya ulianzia hapo. Lakini nafikiri kama sisi hivi viwango vyetu tumekuwa tu tukikuona kwenye TV. Mimi sikumbuki kama nilikusikia kwenye redio, labda ilikuwa zamani sana. Sasa wengine ambao ni kama mimi wamekuwa pia wakikuona kwenye TV. Naam. Lakini hatufahamu Lolani Kalu hasa ni nani. Hebu tuambie Lolani Kalu, ni nani, umezaliwa wapi? Aha. Umesomea wapi? Aya, kwa fupi tu, mimi ninazaliwa Kaloleni Giriama, okay, county ya Kilifi, mwaka wa 65. Alafu nikasomea huko huko Kizurini primary school. Nakumbuka mwalimu wangu mkuu akitwa Matias Kea, bado yuko hai pale Rabai. Wana msiba Baipod, alifariki juzi. Sasa baada hapo nilisoma county za, ilikuwa si county squeeze lakini Kilifi na Kwale. Kilifi, Kwale na Mombasa, Kwale boys school nilisoma huko, na Mombasa hapa Hamisa High School. Okay. Nilimaliza kusoma huku katika vyuo vya masomo ya kawaida ya mwaka wa 84 Hamisa High School, form 6. Form 6. Okay. Alafu nikajikuta Nairobi kwa sababu ya mambo ya usanaa sanaa ya tu. Sasa hapo ndo tunaokuja hapo sana usanaa. Hayo nilikwenda kwa sababu ya mambo ya kutafuta tafuta namna kisha za maisha baada ya maliza mwaka wa 85. Kwa na miaka 20 kwa hivyo. Sasa kijana huyu nilibahatika sana kukua kwenye microphone 85 hiyo. Kwa mambo mawili. La kwanza ni mambo ya mziki, mziki. Kwa ndo napiga piga mziki. Okay. Hiyo miaka. Nilikwenda na nikaingia tayari mambo ya mziki, mziki. Haya, piga drums. Wewe ulikuwa kuna concert. Concert ya kwanza kabisa napiga ilikuwa ni Explore 85. Ilikuwa inaonyeshwa na satellite dunia nzima. Tukaangalia. Sasa tukapiga piga mziki pale. Alafu nika ilikuwa, yani nakumbuka sana Kenyatta Conference Center maisha yangu, kwa sababu hapo ndo nilianzia. KICC ile, Kenyatta Conference Center. Hiyo Explorator 5, na pia kulikuwa na mkutano wa kina mama kutoka Kenya nzima. Sasa wale kina mama hawajui Kiswahili wengine, hawajui Kiingereza, na mkutano ni wa kimataifa. Sasa ikawa kuna hitajika wale watu wa kutafsiri tafsiri wale wakalimani. Kuna zile booth unakaa kule nyuma. Sasa mkutano unaendelea kule. Nika sasa mimi kuna mtu fulani kanipeleka hapa, wasema njoo jaribu. Ni mtu gani? Tasi nimemsahau jina. Yani ni mtu mmoja anayeona. Watu wanakutana kutana tu, akisema kutakuwa na mkutano, wewe njoo ujaribu. Wewe unaona kuona kama unajua jua vitu hivi. Sasa kaingia,
Na usemaji wangu ule kijana kijana nikapelekwa kule nyuma kavaa ma headphones yani usikiza ile wanazungumza Kiingereza alafu useme kwa Kiswahili. Ah basi ladies and gentlemen, welcome to the our conference today. Mabibi na mabwana, karibuni sana katika mkutano wetu wa leo. Unaona? Watu wana switch switches. Sasa nilipomaliza huo mkutano nikapata pesa tu nyingi tu. Na ujana ujana ule. Watu wa KBC ndio ilikuwa kituo cha kipekee. Kulikuwa kuna watu hapo ambao ndugu zangu na binamu zangu wanafanya kazi KBC. Sasa nikaepelekwa sauti yako nzuri sana. Inaweza ikatumika naona kipaji cha vile nilivyofanya. Sasa ndio nikafika sauti ya Kenya sasa ilikuwa bado kwa hivyo hapa ni nyumbani masaa nilianza ya KBC. Sasa wakati huo ilikuwa watu wana KBC ilikuwa inachukua vijana vingi kama una kipaji hivi watu wanachukuliwa alafu wanafunzwa masuala mbalimbali ya media. Alafu paka upelekwe KMC. Mambo kama hayo. Lakini unaingia kwa kinachokupeleka pale ni talent yako. Mimi nilipoingia pale nikaa kwa bahati mbaya au nzuri nilikuwa na talent nyingi. Naweza kafanya hiki na kile wakati mmoja. Kwa hiyo kajikuta chumba cha habari cha KBC. Nikajikuta nimetangamana na wachezaji michezo ya kuigiza wale. Nikajikuta kwenye nafanya vipindi vya radio. Yani mambo mengi yao yalianza mchanganyiko maalum kuanzia hapo. Kwa hiyo nikajikuta nafanya vipindi kama kipindi cha vya lugha ya Kiswahili, ubingwa wa lugha. Lakini kama mkataba tayari wa kazi. Ni msanii artist wanaitwa artist. Artist. Tulikuwa tunaitwa artist. Kwa hiyo ni mkataba uko kazini. Nilipwa shilingi 900 kwa mwezi na voucher. Nafurahia sana nafanya hiki na kile. Wewe unajikuta kwenye studio za radio kama hizi kama za KBC. Vijana Maremu, Said Ali Matano alifanya kipindi cha ubingwa wa lugha. Nikajikuta niko na magwiji wa lugha sasa mimi niko hapo na mimi tunachambua vitu. Nimejifunza kutoka kwao na nini. Mambo kama hayo. Kwa hivyo kajikuta nafanya vipindi vya radio. Nikaandika vipindi vingi sana vya radio KBC nimeandika mimi. Kama gani? Ndimi za wahenga, michezo ya redio, mashairi, yani vipindi vingi tu tuseme. Kwa kuna mfululizo wa michezo ya hadithi kila wiki tunaandika paka soap opera za kwanza zikija nchini Kenya zikuandika michezo mirefu. Ndio sisi tulioanza kuziandika. Ushikapo shikamana. Wakati watushauriane. Hizo sasa. Ni wakati huo. Ndio ambapo mimi nilifanya mambo mengi sana ya radio. Ilipofika mwaka wa 90 ikabadilika ikawa KBC. Na nikapata nafasi ya kuajiriwa kabisa chumba cha habari kama mwanahabari. Na andika habari za Kiswahili zile. Tunaandikia wale watu wanaosoma habari. Ulikuwa hausomi wakati huo? Mimi sikusoma habari. Nilikuwa naandika tu. Lakini akikosa kuja wakati fulani nisoma kama kwa mfano machelewa kuja msomaji wa habari na shikilia muktasari zile. Nishawahi kusoma habari. Ni vitu ambavyo navijulia. Nani Lolani? Uko yani uko na mkoba mkubwa kwa sababu mwanamuziki tena mwanahabari, mashairi na kuona. Yani hiki ni kipawa ambacho Mungu amekupa ama pengine nyumbani pia kuna mtu ambaye ameweza kuwa na hali kama hizo pengine mzee wako? Ni kipawa jitu ambacho Mungu amenipatia. Naam. Lakini mamangu mpaka leo mamangu alizaliwa mwaka 30 na moja. Angali hai amekonga sana lakini yeye ni msanii. Miaka ya 40 huko alikuwa ni msanii wa jukwani, michezo ya kuigiza, nyimbo, mwimbaji, mambo kama hayo. Sasa nikaanza huko. Kwa mamangu, mamangu ni mwandishi pia vitabu ameandika ngano nyingi tu, yani amenihadithia. Nimechukua kutoka kwake nilipokuwa mdogo sana alikuwa akinifundisha mambo. Ijapokuwa yeye hakusoma, lakini alimaliza kama darasa la 4 sijui huko zamani alikuwa ambao wewe msichana wewe ni ujue kusoma Biblia alafu uolewe.
Ndo wa namna hiyo. Sasa kwa hivyo, naam. Ukikufuatilia pia katika kukua kwako mpaka ukifika sasa hivi na kuona unambatanisha kupenda sana mambo ya Kiafrika. Hata ngekutizama hapa naona yani Kiafrika, yani wewe wapenda mkuu ule Kiafrika. Hebwa. Ni vitu gani ambavyo vinakuvutia? Maana hata muziki yako pia nikikuangalia mashairi unayoyatunga na jinsi pia unavyozungumza unapenda ule vitu gani vivyo, kwa sababu sanaa, turathi na utamaduni vitu ambavyo vimeshikana pamoja, watu wengi hawajui. Na vitu hivyo ndio vina amani, vina desturi za maisha na mambo mengi sana. Culture ni peace. Culture sio kama siasa hivi, zina siasa, zina kila kitu hapo hapo. Wewe ukishajua hivyo, wewe utakuwa unajiambatanisha nao. Huwezi kupwaya, huwezi kukosa lolote kama wewe unapenda kujua babako alikuwa anaitwa nani, babake alikuwa anaitwa nani, babu yake, babake naye alikuwa anaitwa, walikuwa anakula nini, wanavaa vitu gani, sasa ukishajua hivyo ndio utajijua wewe mwenyewe kwa sababu ulitoka kwao. Usipotaka kujua hivyo, huwezi kujua kama babu yako alikuwa kila chakula cha namna gani, akiwa mgonjwa alikuwa akifanyaje. Sasa utatatizika tatizika sana na mambo madogo madogo ambayo pengine ungeyajua. Okay. Nikurudishe nyuma Lolani. Naam. Wakati unafanya hapo kazi KBC. Mlikuwa nafikiri hata vitu si vya kisasa. Typewriter tulikuwa tuna umenikumbusha. Computer bado. Computer bado. Mimi nakumbuka nilikuwa naandika habari na typewriter. Typewriter ile. Typewriter ile. Newsroom. Ilikuwa ni mbaya ukilinganisha, kwa sababu nitakwambia ukilinganisha na sasa, nafikiri mimi wakati naanza kukuona wewe nimeanza kukuona wakati wa Nation Media Group niliingia 1999 ndio sisi tulianzisha NTV. Nation Media Group ilikuwa inataka, sasa mimi niliacha kazi. Uliacha, hukustaff. Sikufutwa, niliandika kwa baada mbasi. Kwa sababu ya KBC mwaka wa 96. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni sasa mimi nilikuwa nasoma lugha za kigeni. Nyingi tu. Napenda sana kulugha za kigeni, Kifaransa, Kijerumani, Kiitaliano hizo Kiarabu Naongea. Sasa nikawa na hiyo mambo ya sanaa sasa imenishika sana. Sasa pale naona shida kwenda nini. Wakati wewe uko unafanya sanaa gani? Hapo wakati uko KBC paka unaona sasa mimi nilikuwa napiga muziki na group moja ya reggae inaitwa Evolution Band. Mimi drama napiga muziki, napiga drums. Sasa ukaona sasa hiyo. Mara tumeenda kwenye concert, mara natakiwa nije kazini. Na mimi sasa kama alivyosema Bengo ni kwamba kwanza hata uvaji ule rasmi kwa kazi za ofisini siviwezi. Sasa mimi nilikuwa navaa overoli. Yani ama nimeva ndio ama nime na kupenda kuwa karibu na wale watu ambao ni wa culture na arts kama ninavyopenda, ninapenda sana. Kwa hiyo nilikuwa mara nimejikuta niko kama kwa mfano siku moja nakumbuka unajua nakumbuka visa vidogo KBC nilikuwa niko newsroom. Ni mimi ni supervisor wa habari za Kiswahili. Unaona naandika habari za Kiswahili. Alafu sasa wale wenzangu tunaopiga nao muziki wamependa, kwa sababu nafanya kazi KBC, si tufanye mpango tuonekane kwenye TV tunapiga muziki. Sasa mimi nataka sitaki kuambia tufanye, sitaki, kwa sababu huko nako niko newsroom. Sasa waka pressure mpaka nikakubali kipindi cha machoka kilikuwa music time. Tukaenda studio B ilikuwa karibu na newsroom. Sasa kule sijasema kwamba nafanya music, watu hawajui, hao wenzangu siwaambii. Na sasa mimi nimevaa overall na wananiona mimi mtu kawaida tu. Sasa naingia kwenye shift saa 9. Alafu na vijiti vyangu vya drum nimeweka chini yani. Sasa wakati alafu nilikuwa nimetengeza rasta lakini nazifunga hivi. Na alafu na tena nimetengeza wakati huo napenda culture na so najifundisha lugha ya Kisamburu. Korel teperie, serial nake, hizo. Sasa marafiki zangu wa Samburu. Sasa mitengeza nywele, mitengeza na ile dongo, ile nyekundu, okra ile. Vitu vya culture napenda. Nasoma Kijerumani wakati wa Goethe Institute. Kwa hivyo sasa, nikija pale, confusion hiyo sasa. Nimeingia kazini sasa.
alafu kipindi recording inafanyika kule si live mna record alafu kitakwenda hewani nimekwenda niko nyuma ya drum pale napiga kule nahitajika sasa tayari washakujua wewe unafanya sasa wale watu wa pale studio B sasa ndio waanza ku Lolani vipi kamera na nini kina Edward Kadilo alikuwa siku hizo tuna record nasema Lolani vipi nasema niko hapa na hawa nimewaleta marafiki zangu bana eti najifanya nashika hawa napiga drums napiga original music zetu za reggae na nini tupiga hapa alafu kidogo vincheleweshi kule nako natakiwa nikaangalie mambo yanavyoenda shift yangu. Sasa siku hiyo kwa sababu ni weekend. Najua nafanya hivyo kwa sababu mabosi hawapo wanakuja kuja hawaja hapo. Hawapo eh. Kumbe yule chief news editor alikuwa anaitwa Maritim. Siku hiyo alikuja ma. Ofisi yake iko ndio mwanzo hapo afu ningea chumba cha habari tayari hapo. Sasa mimi nimetoka kule nimeibaiba natoka studio B tumerecord. Nikija hivi naingia newsroom na nimeachilia zile ni kwa sababu niko haraka na vijiti vyangu vya drums niko mfukoni watu wasema Lolani sio nini zile tafsiri za nani habari international news hapo napanga na mimi nilikuwa na mwepesi sana wa kupanga shift yangu inakwenda vizuri sana ndika vizuri Kiswahili kitamu wale wanaenda kusoma kina Hamisi Temo wanasikia raha kabisa sana unaona kwa hivyo hawakushika mita kama wewe unapiga sasa yule akaniona yule boss akaniita na sio siko akaniangalia alafu Martin sasa akaniita ofisini kwake kaingia pale hajui yeye kuendelea vipi akanambia wewe why uko vipi mbona uko namna hii nikamwambia na si niko job akanifukuza nitok siko rasmi niko vipi na kwa namna ile niko vipi niko kisana sana na nini. Akanambia toka hapa, nenda. Lakini ni weekend, si weekend mtu anavaa kasi. Ilikuwa si. Ndio lakini kwa... kisha hata hivyo lakini siyo ilikuwa haja kanitoa. Mimi nikasema sawa. Shift yangu ndio yaanza. Sasa mimi nikatoka. Unaona eh? Wale wenzangu wameshatoka nao pia. Wameenda. Mimi nilipofika pale kwenye gate pale wale ni GSU ndo wana man pale. Ni watu wa marafiki zangu tumezoeana. Nisema vipi unaenda wapi? Sema nimeambiwa nitoke unajua hapa na nini. Nikatoka. Sasa natoka bado niko hapo gate ndo nafika gate naenda. Akajirudi yule bwana kule yule boss. Akaona hii itaendaje hapa. Kutakuwa kutakoseka habari za saa moja hapa. Na wale wakiwaangalia wale hawataweza kukamilisha hiyo. Waka piga simu kama sijapita hapo gate. Kanambia nirudi. Karudi mimi kabli kazini kafanya kazi. Kanambia usije namna hii kazini na nini. Katisomea na nini. Kaisha hii. Unaona eh? Ulisema kwamba uli resign. Uliacha kazi pale kibisi. Nikaenda Tanzania. Tanzania ama ukenda Nation? Nation bado. Nation kuna 96, 97, 98, 99. Miaka mine. Kuacha KBC. Likaa miaka mine mimi niko msanii tu theater, National Theater, tunasema tunapiga vile vinene. Huko unapata pesa nyingi kwenye sanaa ama tu unapenda hiyo fani? Mimi pesa sitangulizi pesa mimi. Okay. Mimi fani hata sasa hivi kanambia, "Njoo twende tucheze sinema." Hata sasa kuuliza kwamba pesa ngapi. Twende tunacheze tu. Sina napenda. Napenda sana sanaa mimi. Okay. Mambo ya pesa baadaye. Zisakuja baadaye pesa. Fuata fashion yangu na ikaa pale KBC vinanizuia zuia mara niko kazini naitwa rasmi ule. Siwezani mimi. Na huko naenda theater groups nafanya. Tena pale niliacha lakini sikuondoka hapo kazi ndio ilikuwa na act sasa kipindi kinachoitwa Vituko. Na mama Kerekani maremu Zoa mimi nilikuwa nitwa Swahiba Swahiba tena nilikuwa naandika script wewe ndio unaandika naandika mimi na Zoa naandika tunacheza sasa Lolani Tanzania ungeenda kufanya nini katika hali ya mitafuta namna mitikasi hata ilikuwa nafundisha Kifaransa pia alafu nika ongea vizuri Kifaransa sana na naam nilipata diploma ya Kifaransa mwaka 88. Okay.
unajua dalili na story ya Lolani nzuri sana lakini muda naona vile unakwenda acha tumrudishe hapa akiwa ameingia NTV maana yake oh NTV NTV ulingia mwaka gani 99 Nation Media Group ilitaka kuanzisha broadcasting division ilikuwa ni wanaandika magazeti tu Nation Media Group kwa hivyo wakavunja wakafanya department nzima ya ianzishwe kituo cha televisheni yani ni broadcasting division ikaanza wakawa wale watu wamewasainiwa kufanya jambo hilo ni watu wawili ambao mmoja anaitwa Mutegi Njau na mwingine anaitwa Naim Yasin ni alikuwa KBC ni mkurugenzi amekwisha kumaliza mkataba wake naam sasa hao walikuwa ndio wametoka magazetini kwa hivyo hawana wanatafuta watu ambao wana experience electronic media unaona kwa hivyo katika hali ya kutafutwa watu ambao haraka haraka wanaweza kupatikana akapatikana bwana mmoja aitwa Marehemu Ken Walibora akawa yuko pale sasa akanikumbuka kwamba mimi na weledi wa hao mama sasa wakati huo mimi niko Kitale kwanza walinikumbuka vipi kwanza ilikuwa tunafanya kitabu chake cha siku njema jukwaani na tulisoma shule sisi ilikuwa setbook sisi wachezaji za sisi wakati huo wachezaji kwa hiyo akanitafuta hata hajui kwamba mimi nacheza kitabu chake tuko na wenzangu kina Juma Mrisho Watuta kina Ayubu Bakari Mshefa watu wengi tu tunacheza sisi sasa ndo wakaniita nikaja nilipofika pale nikaingia newsroom ya Nation Media Group ndo wanaanzisha TV walipoanza sasa mimi sijui mitambo ni ya kompyuta sasa ndo nataka hiyo mitambo ni ya kompyuta sasa sasa itakuwaje hapa ni wewe ingia nikamwambia fanya wewe unajua nasikia unaweza sana kuandika Kiswahili kizuri nani hiyo hapo sasa bye sasa mimi sijui kompyuta basi kama hujui sasa utatusaidia vipi sema basi katoka zangu unaona afu akaniita akasema jaribu sasa nikaza si keyboard ni nene ta baada ya wiki moja nilikuwa nawafundisha watu wengi tu hapo CD ile unaenda mpaka usevu print na nini habari ilikuwa zinataka nyingi Nation FM ndio ile sasa hapo kazi cha ndio tulianza na radio na kala single moja ndio ilikuwa mkubwa hapa ndio ilikuwa pioneers wa hii radio ya radio kipindi changu cha kwanza ilikuwa ni cha vichekesho nilikitunga dondoza hapa na pale ilikuwa na paka kwenye magazeti pale dondo unachekesha sana kitu cha dondo sasa mimi nafanya dondo na Nuhu Bakari na Munene Nyaga dondo alafu tunazungumza dondo na yangu mimi kwanza iliingia kimungumungu samake ile tulikuwa tumeanza pale iko rasmi ile radio sasa mimi nikatunga hiyo dondo hiki kitu cha kuchekesha nikaenda kurekodi kwa studio ya kurekodi alafu kikawa hewani na Munene Nyaga akakisikia yule kala singa ndiye alikuwa mkubwa akatuita sema ni nini hiyo kitu watu wanapenda unaona yake alisema mbona mmeanzisha bila proposal na nini akasema tutakuaje hii toa hiyo ikatolewa watu wakalalamika sana ikarudishwa have you done the dondos alikuwa kija pale tukafanya kaandika vipindi vingi tu vya radio akaja Swalehe Mdoe unaona akatusomea habari hata mimi nilikuwa nini sasa mimi ndio kwa tumeanza ile TV lakini nilikuwa nimetoka kufanya comedy ya vituko na nini nikasema radio Ken Walibora alikuwa kwenye radio tukianzisha sasa TV mimi ndio sasa mimi mtu wa kwanza wa TV na vipindi nimetunga vingi paka majina yale NTV jioni habari zitaitwaje na nini mimi ndio nimetunga za Kiswahili upande wa Kiswahili lakini atasoma nani mimi sasa spend kwa kwanza mfumo ni uvae suti na si mambo ya kujifunza haya ule mfumo tu mimi haijiji habari kwamba lazima uvae suti na tai ndio usome habari si lazima tu wakati wa kuwa ya nini yani ukiweka TV ya New York ya Nigeria ya nini wote wamevaa suti na tai ukaondoa ile kwamba ni Nation na TV na KBC wote mgora moja
Kwani huwezi kuvaki ukavaki kwetu kitamaduni hivi ukasoma digo ukasoma ukasoma ukavaa ukaweka shukako kani. Hayo ndio mimi nilisema sitaki. Sitaki kujitra. Niwezeje kuvaa suti na tai yani ya nini? Na unajua kuda nikuambia niko nazungumza na Dalila hapa kabla hujakuja akasema huyu Lolani ana aina yake ya kutangaza, ana jinsi yake ya kipekee ya kufanya vitu. Hebu kulikuwa kuna kile kipindi kimoja katika NTV ya Malimwengu. Hebu kwa kidogo tu tujaribu kufanyia ile utangazaji wa kipale kwa sekunde ili mtu apate kufahamu vile ambavyo mambo yalikuwa yakienda. Kwanza nitunga wimbo wa Malimwengu. Nikapata vijana walikuwa wa bendi moja nikatunga huu wimbo wa Malimwengu na Lolani. Malimwengu na Lolani. Malimwengu na Lolani matukio. Lolani Kalu. Maskani Lolani Kalu. Karibu katika kipindi cha Malimwengu na Lolani. Leo tunazungumzia masaibu ambayo yamempata mzee huyu ambaye hana uwezo wa kuona na anaishi hapa katika shamba hili ambalo liliachwa na marehemu babake, lakini watu walikuja, watu wakuja walivamia eneo hili na wamelichukua shamba hili. Hana mtetezi, hana mtu yoyote ambaye anaweza akamsaidia kupata shamba hili, lakini tuko maskani yake. Mbali na masaibu hayo, ana nini ambalo anaweza akatutajia hapa? Sasa anafunguka sema mimi nilikuwa fundi wa magari miaka ya 70 na sasa sijui nini. Unaona no, kipindi kina unakumbuka na mama yuko wapi na watoto wanakuja pale. Kuna kijana anajua mashairi, sijui nini, ngoma za kitamaduni wanakuja tunafanya tunaweka segment mpaka wale wachekeshaji, watu ambao wana comedy tunafanya mfumo wa kipekee tu. Sawa. Lolani, ulihudumu kwa muda gani hapo? Miaka 17. Miaka 17. Miaka naam. Nation pekee yake. Nation. Ukisema sasa kwenye media tu, miaka mingi. Lakini Nation peke yake miaka 17. 99 mpaka 2017 miaka mingapi? Na Lolani, kuna kitu hapa umezungumza, umesema ulikuwa ukiangazia sana kuhusiana na masaibu ya watu waliokuwa. Ndio maana ya kipindi kile sasa Malimwengu nilifanya proposal vizuri na wakubwa zangu wakati huo kina Linus Kaikai. Nataka kufanya kipindi ambacho nitaangazia maisha ya kawaida ya watu ya na masaibu yao na na culture zao na tamaduni zao na nini hivyo. Sasa Lolani, na wewe masaibu yako yakaanza hapo? Ama yaanzia wapi? Kwa sababu katika kabla hayo masaibu ulitoka kwa nini pale Nation Media? Nini kulikufanya uondoke? Mwaka wa 2017 watu kulifanya mabadiliko, restructuring zilikuja, na competitions zimekuwa kubwa na nini, watu walistaafishwa mapema. Watu wewe ukawa miongoni. Miongoni mwa watu waliostaafishwa mapema. Baada ya kutoka hapo maisha yalikuwaje? Maisha yalikuwa sawa tu. Hakukuwa na ugumu wowote, unajua watu ugumu uliletwa na fikra za watu walifanya kuinogeza ikaonekana kama ambaye nimepata na lakini mimi kwa kawaida yangu maisha yangu ni ya kawaida kabisa. Lakini haifai kwa mtu ambaye yuko katika hali kama yangu ya kujulikana sana au anaishi maisha ya kawaida sana. Inakuwa ni inachosha watu wanataka umaarufu huwa unaambatana sana na ufahari. Ukiwa maarufu basi wewe ujitahidi sana ukakope hata ukakope. Maisha yangu ya kawaida mimi na wanawake wangu na wanangu na pesa hazitoshi kama kawaida ama fanye na mipangilio na mipangilio yangu mingi ya hivi na hivi na hali za maisha watu hupanga hivi zikaja na kadara ya Mwenyezi Mungu yakaenda hivi na nini. Unaona? Kwa hivyo mimi nilikuwa nyumbani kipindi Kaloleni sasa. Tunaishi kawaida tu. Wakati huo mimi sasa na kaa na mamangu. Babangu alifariki.
nirudi nyumbani, yani kijijini. Na ukipata nyumbani kwako, yani na familia na watoto wako na mkeo. Nairobi wako watoto wangu na mkeo. Eh, lakini mimi nilikuwa niko huku. Na maisha yamekuwa na masaibu, masaibu hayo tunawasema. Lakini kwa nini uliacha mke basi Nairobi? Sikumwacha mke. Naenda nikirudi na nini. Kwa nini ulihama yani ukawaacha wao wanaishi huko? Watoto wanasoma, watoto pale kuhamisha tu na shule zao wamezoea kule Nairobi na si vizuri, unajua? Na mke naye anafanya kazi kule. Ah, afanyi kazi, anafanya mambo ya kujitegemea. Lakini watoto, mtoto wangu yuko Sarebo sasa hivi. Kidato cha tatu. Unaona? Sasa kwa hivyo mimi nikawa na struggle kama kawaida, mtu unaweza kuwa umestaafu na umetumia pesa na kumetokea mambo ya hapa na hapa ambayo sitaki kuyazungumza. Kweli watu walikuwa wakisema pole kwa hilo. Watu walikuwa wakisema kwamba Lolani amefanya kazi miaka yote, sasa ameenda nyumbani, maisha yamekuwa magumu, yanambana sana. Wengine kwa wanahoji, kwani hakuwa amejipanga? Nataka kutuzungumzia hapo. Unajua watu wana hizo tu fikra ya kwani mtu hajipangi. Wanasahau kwamba kuna kadara kwenye starehe. Hata kuna mambo ya kujipanga. Je, watu wangapi wanajipanga alafu haviwi? Na mimi kwani na umezungumza neno moja ni kadara ya Mungu. Maana yake leo singekuwa hapa kama ningekuwa nimejipanga nikawa niko salama kabisa, vitu vimeenda sawa. Hakuna kitu kitaenda sawa kabisa. Kwani mimi nina speciality gani ya kwamba mimi naweza niko nipange na kila kitu kiende sawa? Kwani mimi siwezi kupanga kitu na kikawa haribi? Kwani mimi na tofauti gani na watu wengine wote wale? Ijapokuwa mimi kuharibikiwa kwangu si kwamba ilikuwa nimeingilia nasa la starehe na nini, mambo kawaida tu yale yale, majukumu, miradi ambayo haikufanikiwa, mambo kama hayo, na nimewekeza kwa hivyo basi tukitoka hapo naam, ghafla tunakuona sasa mambo yako yametaradadi. Haya jataradadi. Lolani amerudi tena kwa Lolani kweli, jina la yani sultana. Ilikuwaje sasa? Hiyo safari yako pete hapo kwenye pete tumuona. Sasa mimi tena msultana actor mkubwa pale, wewe ni baba yake sultana. Sasa tuanze hapo, maisha yalivyokwenda. Yes. Yalivyokwenda kombo. Maisha yalikwenda kombo. Unaona? Na naweza kukwambia zamani zetu za sasa, maskini hana medali, yataka mengi mapesa, ingawa mtu duni Mungu anamfilisi amjalie nani. Nilipokuwa sharifu mikononi nabusiwa, nikitoa ukelele wa ndani wakasikia, leo nimekuwa moshi, wapishi wanichukia. Unaona kubwa hilo. Sasa kwa hivyo mimi mambo yalikwenda yamekwenda sambaratika. Lakini ile shairi lako tu linaashiria kwamba wakati mtu ana kitu basi yeye watu wana mtu anashabikiwa, mambo yamekuwa, hana medali, hana kitu, nani anayekujali, kudhaminiwi na mtu na nini, unaona? Kiasi hicho. Lakini mimi nilikuwa niko kawaida kabisa na jenga wakati huo, ujue maisha yamekwenda chini sana. Lakini natengeza kituo cha utamaduni na yale mambo ya culture kule kwetu. Naona? Sasa kwa muda wa miaka mitatu niko salama, lakini sionekani kwenye mitandao ya kijamii. Naona? Nina niko tu kawaida pale nyumbani. Tena raha sana na msaidizi wowote wakati huo. Sasa hapo watu huo muda ni mrefu. Kwa mtu mwenye umaarufu kama mimi. Kuna mtu alikumbuka kwamba kulikuwa kuna mtu anaitwa Lolani Kalu. Anaitwa Ahmed Asmali wa Isili Business Association. Alikuwa anatizama habari za saa tatu. Alafu akaandika tweet kwenye Twitter. Mimi sikuona hiyo kwa sababu sikuna simu. Akaandika, "Ai, mambo yamebadilika sana siku hizi. No wonder mimi hata sipendi kuangalia news." Watu kama kina Lolani Kalu walienda wapi? Ndio ikarudi sasa. Watu sema Lolani Kalu alikufa. Lolani Kalu aliasibi lini? Na nini, mambo mengi tu. Ndio watu wakaanza kukuchimba. Wakanitafuta sana. Okay. Sasa mimi wakati huo corona nayo ikaja. Hata ilikuwa natengeza wimbo wa corona na nini na vijana wa Kaluleni. Nafanya mambo mengi tu ya filamu zile za nyumbani. Unaona?
Na nilikuwa nimepata mahali kuna nini imejenga, yani kuna mlango wa duka kama office imeandika Lolani Kalu hapo. Lakini hakuna kitu hapo ndani. Watu wanakuja tufanye michezo ya kuigiza kando ya mtu hivi. Na alafu tukodishe kama ni kamera tufanye, yani tufanye chochote kile. Sasa mtu mwingine akawa ameona ile Twitter, lakini hata hakuwa na hizo. Watu wame give up. Hawajua atanipata wapi, si ndio? Sasa akawa ametoka Malindi anaenda Nairobi. Na hiyo njia highway inapita na Kaloleni. Akaishwa na mafuta hapo hapo. Huyo. Ah, mtu mwingine. Akaishwa na mafuta Kaloleni, akaisimama kwenye petrol station ambayo unaona hapo kuna kimaskani changu nimeandika Lolani Kalu. Kwa hivyo ndio akaenda kuulizia, Lolani Kalu kwani yuko huku? Mimi siko siku hiyo zote nilikuwa sijafungi, nimeenda si mali mambo mengine. Yeah. Sasa akapiga picha pale alafu akasema yule Lolani mnamtafuta nimemuona. Ah, nimeona kwao. Ndio sasa wakaangalia kwenye mtandao. Wakaona kwamba OCS wa Kaloleni ni jamaa mmoja Msomali wakati huo. Aliondoka yuko Mercer. Akapigiwa simu yeye. Unamjua Lolani Kalu? Akamwona akasema namjua. Hata juzi alikuwa ameshtakiwa hapa na wazee fulani wamewapa kibarua. Ilikuwa ile shaka. Cha kupata migomba. Alafu si nilikuwa bado naandika gazeti la Pambazuko. Sasa si hatujalipwa, sijapata. Wao wana haraka. Lole. Kwanza pesa zilikuwa bank lakini mipaka imefungwa corona. Siwezi kwenda bank yangu in Gulf. Siwezi kwenda Malindi mbali sana. Ndio Kilifi kwa Kilifi. Mombasa siwezi kuja. Okay. Sasa siwezi kwenda kuchukua zile pesa. Imechukua muda kidogo. Sema, wewe mbona unataka tulipa? Nitawalipa jamani, nitawalipa. Wakaenda kushtaki. Nikaitwa kule police station. Kwa hiyo ikasolviwa ile. Lolani bwana, mbona ngawa zee vipi? Ma, nitawalipa hawa. Sijapata. Unaona? Sasa vitu kama vile unajua ni vitu vya nyumbani na nini. Sasa yule hostess alipopigiwa simu aka nani? Akakumbuka. Akaniita. Akatumana gari li. Sasa ukitaka kujua mambo ya kadara sasa. Mambo yanafanyika kivingine si vile umepanga. Mimi sikupanga kwamba ni changiwe pesa. Na kwanza sikutaka mimi. Lakini yani sasa siku hiyo sasa ambaye ameagiza yule yule askari. Kwamba niende ofisini kwa nipige picha ili aonyeshe wale mafanzi wangu watulie viishe. Wakati mamangu alikuwa mgonjwa na sijampata pesa za sina pesa na nini, ana homa. Homa tu, si kwamba ni mgonjwa amehututi. Ana homa tu. Sasa nimetoka macha mamangu ana homa, sina pesa, ndio nikakutana na gari ya polisi, ni kama bei nimeshikwa, nikapelekwa station tena. Ni kuna nini? Yule OCS akaniambia wewe unasumbua mafanzi wako anakutafuta. Mafanzi zuri. Piga picha. Awaojeshi akapiga picha. Sasa alipopiga ile picha akatuma. Mimi sina smartphone na kabambe. Nikaondoka hivyo tu. Nipatie, nikamwomba yeye pesa. Ndiye mtu wa kwanza nimemwona. Nimwambia nipatie 200. Nataka kwenda kununua dawa kwa babangu hajisikii vizuri. Akampatia shilingi 1000. Sasa akatuma ile picha kwa tu. Unaona sasa matukio vile. Akaandika pale Lolani Kalu mnaye mtafuta. Ndio huyu. Yeye sasa. Msaidieni kauli yake. Msaidieni hali yake ni hii mnayoiona. Tena akaongeza. Mamake mgonjwa sana. Akaongeza na sana. Ndio sasa ikakuja sasa watu ana shida yafana njaa. Na wakati sisi hatuna shida ya chakula, mwingi tumelima, tuna mahindi. Ya kwanza sisi hata tununui vitu dukani kiko sana sana. Ni baraka kwako. Ni baraka sisi. Mambo ya kawaida yako kawaida tu. Lolani unataka nini? Mimi nilikuwa na tangu mdogo, niko Australia hapa, si nini? Okay. Wakaanza kunichangia changia pesa. Unaona, hazikuwa nyingi sana, lakini nilinunua kamera. Ndio kaanza ile production. Na kamera yangu mimi natembea nayo, napiga picha sasa na hata squeeze kila siku nafanya videos. Nayo kwa mtandao na nini. Na hata kama umefungua channel yako naona. Ndio na studio ya online. Online. Sasa wakati huo baraka zilikuja namna hii sasa. Wale watu wa filamu. Wao pia mimi ni mtu nimetoa mchango mkubwa kwa mambo ya filamu. Kwa hivyo nao walikuja
kunitafuta kwamba ah sasa sisi tutakusaidia. Tukusaidie vipi? Njoo ucheze pete. Okay. Eh nikaitwa pete. Nikaenda kucheza. Alikufuata yeye mwenyewe. Daudi anguka. Eh alikuja mpaka nyumbani. Na kutengenezaje? Eh wa pete. Akanipatia pete nifanye pete. Na tena nikapata kandarasi ya kwa nani reporter. TV 47 Mombasa. Eh nilikuona. Kocha contract ilikuwa fupi. Oh, fupi. Contract ilikuwa fupi. Kusaidia kwa ule muda. Muda kidogo. Wao hawakujipanga vizuri wali. Okay. Hapa Mombasa hawakuwa. Hawakati kwa bado. Lakini wako na studio yao na nini? Lakini hawakujipanga vizuri kwa zile ideas nilikuwa nazo mimi. Okay. Kwa hivyo Sultana nilikwenda audition kama kawaida. Nilikwenda audition kama Zaidi ya watu waliozi huwa kuna auditions huwa zinatangazwa kwenye mitandao. Kwa hiyo nilipata pack kuna audition hapa. Pale Little Theater. Watu walikuwa na zaidi ya 200. Watu walikuwa. Sasa mimi kwanza siku hiyo nilikuwa tunapiga video ya pia nilipata kibarua cha Absolute Motors. Natangaza mapikipiki brand ambassador. Okay. Sasa kwa hiyo siku hiyo ya hiyo audition nilikuwa Nyali tunafanya mapikipiki. Paka ikafika saa 9. Sema kuna hiyo audition. Paka ikafika saa 10. Alafu ndo nikaenda. Watu wakawa washapungua. Hata wamepungua na bado wako wengi. Nilikuwa miongoni wale watu wa mwisho. Nikaingia majaji hata sikuwaona vizimandake mataa yale. Lolani nimesaini na mimi nimeandika form na namba ile mgongoni. Kama kawaida watu wengine. Hebu fanya nini niliambiwa huyu ni mama tulingia unaingia wawili ama watatu. Huyu unampenda lakini yeye hakutaki. Sasa wewe mbembeleze. Ndio ilikuwa audition yangu. Acha mimi nikumalizie na hii. Nani katika hawa watu ambao wanakuwa maarufu baada ya kupata maarufu unawaeleza nini katika kuweza kujipanga? Not necessarily kuangalia kuhusu maisha yako, lakini wengine wamejisahau sana. Wamepata umaarufu, unawaambia nini? Bwana watu wengi sana asilimia kubwa ya watu wengi ambao wamepata umaarufu wanaishi maisha ambayo si yao. Kwa sababu ya ule umaarufu. Anaona lazima awe na gari na nyumba ya kifahari na ni lazima. Kwa hivyo atakopa na madeni mengi, anaishi na madeni mengi, mshahara hautoshi kwa sababu anataka hiyo muonekano. Akitoka anaonekana fulani huyo. Mtangaza yule ndiye yule mtangazaji wa FM. Unaona watu wengi wanaoishi ambatani na mshahara. Na mshahara wako unaopa wengi sana wako hivyo. Unaona kwa sababu lazima aishi maisha yale ya hali ya juu sana. Unaona? Sisi tumeingia kwa bahati mbaya tu kwa mambo ya umaarufu. Laiti ingelikuwa inawezekana. Shukashi maisha kawaida tu. Sawa. Ingekuwa vizuri sana. Unaona? Lakini ukitoka na hapa mbali, Lolani yule unatarajiwa unashuka kwenye hama. Kando na umetutajia vitu viwili vitatu. Sasa hivi ambavyo unavifanya ambavyo vinaleta mabadiliko tu kiasi kwenye maisha yako. Unaishi maisha ya wastani. Kawaida. Ni nini chile ambacho unafanya kando na Sultana? Kwa sababu ya Absolute Motors usema ni contract imeisha. Ipo. Na ile ya TP47 imeisha. Ni vitu gani ambavyo kidogo unafanya vinavyokupeleka wewe kimapato kidogo? Bado na niko hapo hapo tu nachezea hapo. Na natoa wito kwa watu wa huku na makampuni ya, mimi na kipaji cha kufanya naweza kutangaza biashara. Kama una biashara yako unaweza ikakutangazia ile kwa kufanya comedy. Comedy biashara ile. Sio nini mkahawa nini. Unaona lakini sijapata hizo. Ndio zitasaidia kwa sababu siku hizi Kwa upande huu wa media hatuwezi kusaidika sana kwa sababu wetu una kamera tu. Huwezi kusaidika sana kwa sababu teknolojia imeenda juu sana. Kwa mfano wanasiasa, sasa kipindi cha siasa zamani ilikuwa kati kama huu ndio wakati wa kuvuna pesa sana kwa kama una studio na nini. Kwa sababu utakwenda upige picha za yule mwanasiasa upeleke kwenye kituo cha nita. Siku hizi hufanyi hivyo. Akienda kwenye mkutano wa kama ni Abdinasir yeye mwenye tayari simu yake tayari ni ya 130,000. Asante sana. Piga hivi.
Asante Lolani. Hatuma. Nafikiri historia ni ndefu lakini mahali tumefikia tumesoma mengi sana kutoka kwako kwa sababu ya muda. Tunashukuru Lolani na kila laheri tunakutakia. Haya, asante. Asante. Msikilizaji, saa 3 imekatika. Naitwa Dalila. Mashavu mashavu, muda usokuwa mrefu. Kwa heri. Naitwa Faruk kutoka Jidda na kutakia wakati mwema. Saba FM Taita Tabeta.